kuwa empower. Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Nawanga, eneo bunge la Kimilili, baada ya mwanamke mwenye umri wa miaka 53 kuteketea ndani ya nyumba yake. Kulingana na wakazi katika eneo hilo, kisa hicho cha usiku wa kuamkia leo kilitokea mwendo wa saa 4 na walishindwa kudhibiti makali ya moto uliokuwa ukisambaa kwa kasi. Mumewe marehemu amesema kuwa tukio hilo lilitendeka akiwa katika duka lao jana usiku, huku wakazi wa eneo hilo wakitoa wito kwa maafisa wa polisi kuharakisha uchunguzi kubaini chanzo cha moto ambacho bado kimesalia kuwa kitendawili. Baadhi ya wakazi wamesema kuwa huenda marehemu aliuawa na watu wasiojulikana na kisha nyumba yake kuteketezwa. Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Kimilili Victor Nzaka amethibitisha kisa hicho na kusema uchunguzi umeanzishwa. Amepatikana katika kitanda, kwenye kitanda chake. Hata huwezi sema mtu moto umekuja, instead ya kustruggle apatikane maybe anatoka nje ya nyumba, amepatikana katika kitanda chake. Again, tumeambiwa ya kwamba marehemu alikuwa amebeba maybe chakula kutoka kule sokoni, anakuja nyumbani. Kile chakula kinapatikana nje nyumbani kwake. Hicho chakula kama marehemu alikuwa ametoka nacho sokoni, at least kingepatikana ndani ya nyumba. So there are so many questions. Tulifika hapa tukaona watu wamejaa kwa bomu. Hata mimi sikuamini. Lakini kwa nyumba vitu vilikuwa vitu mingi kwa nyumba. Vitu yote imeungua. OCS na officers from Kimilili sub-county walikimbia mahali pale na wakajaribu kusaidia wananchi. Walijaribu sana, kwa sana walisaidiana kuzima moto, lakini tayari moto ulikuwa umeshinda hawa. Maombi ya wazee wa jamii ya Maasai ni sehemu muhimu ya utamaduni na maisha ya jamii hiyo. Wazee hao hufanya maombi haya kwa heshima, kuomba